Mambo vipi mtazamaji, naitwa Diana kutoka Akili ni Mali. Leo tupo na Rehema ambaye ni mfanyabiashara lakini pia aliye graduate degree ya General Psychology. Hivyo leo ataenda kujiunga na mazungumzo yetu, kuelezea kidogo kuhusiana na shinikizo la kifedha linavyo affect afya ya akili, pia peer pressure na kiufupi ukosefu wa ajira kwa vijana unavyoathiri afya ya akili ya vijana. Karibu Rehema, ujitambulishe, watazamaji waweze kukufahamu na pia uendelee sana mazungumzo yetu. Kwa majina naitwa Rehema Masasi. Kama alivyonitambulisha ni mfanyabiashara mdogo, nimesomea psychology. Asante sana Rehema. Wewe kama mtu ambaye amesomea psychology na pia ni mjasiriamali, mfanyabiashara, unafikiri shinikizo la kifedha au financial pressure inaathiri vipi akili ya kijana mfanyabiashara mdogo au mkubwa? Okay, sawa. Kwanza tumezungumzia kwamba shinikizo la kifedha. Kwa tunaangalia kwamba katika biashara yoyote fedha ndo msingi wa ukuaji wa biashara au maendeleo ya biashara. Kwa hiyo vijana wengi wanapitia stress au hivyo depression sababu wanakosa labda ile mtaji wanaohitaji ili kuendeleza biashara yao. Kwa hiyo inaweza ikampelekea yeye kuingia katika vikundi labda vya mikopo, unaelewa, au kufanya maamuzi ya kibiashara ambayo yanaweza kumuaffect zaidi. Kwa mfano, utakuta anahitaji kuongezea mtaji wake na hana vigezo vya kutosha vya kuweza kukopeshwa na hizi taasisi kubwa kubwa. Anaweza akaingia sehemu za vikoba au akakopa kwenye hizi shirika ambazo wana riba kubwa. Inaweza kumuaffect pale katika kufanya return ya ule mkopo wake. Ile pale inaweza kampelekea stress zaidi ambayo inaweza ikamuaffect kwenye mfumo wa biashara yake, biashara inaweza ikafa au hata ikamuaffect zaidi akaingia kwenye depression sababu alitegemea ile pesa imsaidie kuendesha biashara, lakini return ya mkopo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo inaweza kampelekea funga biashara kabisa, maana wengi wanaweza hata akafunga biashara akauza ili arudishe mkopo kuepukana na zile madeni. Yeah. Okay. Na ukosefu wa ajira kwa mtazamo wako umechangia kiasi gani shida ya afya ya akili kwa vijana wa Tanzania kwa sasa? Ajira ni tatizo kubwa kwa saizi. Kwa hiyo vijana wengi ambao wanakosa ajira baada ya kumaliza vyuo, wengi wanakuwa hawajui wafanye nini tuseme. Kwa mfano utakuta inategemeana na amesomea nini. Elimu nyingine zina more knowledge than skills, elimu nyingine ina skills haina ile kutumia ubongo sana sana. Kwa hiyo utakuta kuna ile kijana ambaye kitu alichosomea kinamhitaji aajiriwe. Akikosa ajira inaweza ikampelekea fall into depression au chronic stress sababu hana uwezo wa kusema ajiajiri sababu hana tuseme capital au hana ile innovative ideas of how kutumia elimu yake ili aweze kupata kipato. Kwa ile pale inaweza kumpelekea kwenye stress, na stress ya muda mrefu inaweza kumpelekea fall into depression. Kwa hiyo direct ina affect afya yake ya akili. Okay. Na unafikiri matarajio ya kifamilia kwa kijana kama huyu ambaye tunazungumzia sasa, amesoma, amemaliza, amekosa kazi, amejaribu biashara inafeli au ndo kama hivyo anapitia changamoto mbalimbali. Unafikiri matarajio ya kifamilia yana impact gani kwa kijana kama huyo? Hapa tunaweza tukaangalia negative na positive. Kama amepata familia ambao ni supportive, ambao wanaelewa kwamba kijana akimaliza tu masomo sio rahisi kupata kazi. Anahitaji kwanza awe trained na internship, vitu kama hivyo, au kuna degree nyingine zinahitaji mtu awe na certificate ili aweze kuajiliwa kutokana na market ilivyo. Kama familia ni supportive, afya ya akili ya kijana inaweza kuwa vizuri sababu anajua kabisa familia yangu haina mategemeo kwamba mimi nikitoka tu nipate kazi, au haina mategemeo kwamba nikimaliza chuo inabidi ni support familia. Na ile kuna wale familia nyingine anajua kabisa umeshamaliza sasa njoo nyumbani
uanze kusaidia nini kipato cha familia, unajua? Kwa hiyo inakuwa tofauti. Kwa wale ambao familia yao haipo supportive au amekuwa katika mazingira ambayo familia yake itaongeza zaidi stress. Unajua amemaliza chuo, hana kazi, hana ile skills ambazo zitamsaidia kuajiliwa. Akifika na familia ambayo inamwekea pressure, unaelewa kwamba inabidi saa hizi ushapata kazi, inabidi saa hizi uanze kucontribute kwenye familia, labda uanze kununua maji, uanze kununua umeme. Ile pale inaweza kampelekea mtu akajiingiza katika makundi mabaya, labda utakuta akajiingiza kwenye kuvuta bangi, kufanya nini, sababu ya ile yupo tayari katika stress mbili, stress ya kupata kazi na pia ile family pressure yeye kuwa ameshajipata baada ya kumaliza nini chuo. Kwa hivyo vyote viwili ndipo nikasema kuna negative na positive, inategemea mzazi wako yukoje. Kama ni supportive then inamsaidia kijana kuendelea zaidi. Kama sio supportive inaweza break down akaingiza katika makundi au tabia ambazo zinaweza zika affect afya ya akili yake. Rema, unamwambia nini baba au mama, shangazi, mjomba wanaokutazama sasa hivi ambao wao nao wako na kijana nyumbani ambaye amemaliza, hana kazi na kutokana na stress ya maisha ya kukosa kazi na yeye kajiingiza sasa kwenye labda substance abuse au makundi mabaya, unamshauri nini mzazi kama huyo? I think ni kuwa patient kwa kumaanisha kwamba aangalie situation ya kijana wake nyumbani na jinsi gani anaweza kumsupport. Kuna zile familia ambazo zina biashara, unaweza ukamweka kama mtu wa kusaidia mpaka pale atapopata ajira. Lakini pia kuna vijana tofauti, wengine wamesoma kwa ajili ya ajiliwe, kuna wengine wamesoma ili ajiajiri. Kwa wale ambao wamejiajiri, this time ndio ile muda ambao mzazi sasa inabidi awe supportive. It's either kama mlikubaliana tutampa mtaji, unaelewa, au kama atasimamia biashara ya familia mpaka pale ambapo atakuwa tayari kusimbua biashara yake mwenyewe, maana anabidi apate ujuzi, si ndio? Kwa wale ambao wanategemea kuajiliwa, hapa mzazi inabidi awe supportive kwa encourage mtoto aendelee kufanya application mbalimbali au kujitolea sehemu mbalimbali ili aweze kupata experience, nasema maana kuajiliwa bila experience sio kitu rahisi. Kwa support inahitajika, either kumpush aendelee kujifunza zaidi, kujitolea ili aweze kupata skills au kumsaidia mtoto apate mtaji kwa ajili ya kuanzisha biashara. Sawa sawa. Haya, tukija kwa upande wa afya ya akili. Afya ya akili ikiwa duni au imedhoofika tuseme, inaathiri vipi maamuzi na utendaji kazi wa kijana huyu ambaye sasa naye ndio anategemewa na familia? Okay. Naweza nikasema kwamba kwa mfano kijana amemaliza chuo tuseme au ameanzisha biashara, ndo biashara yake ndo kwanza inaanza. Tunajua kwamba kwa Tanzania vijana wengi wamejiajiri katika zile online businesses. Anakuwa na biashara yake nyumbani, anauzia mtandaoni. Sawa? Ndio. Yeah. Au kuna kijana ambaye ndo ametoka chuo yupo nyumbani sasa. Pressure ya familia, si ndio? Pressure ya familia inaweza ikapelekea kijana au vijana mwenye biashara yake kukua au kuto kukua. Kwa sababu gani? Utakuta mimi nafanya biashara nyumbani, sawa? Bado napata ile pressure ya kusaidia familia, unaelewa? Labda utakuta mtu ni anawinga, anaenda Kariakoo, anapata faida kidogo, ana save ili aweze kufungua biashara yake yenyewe. Tena familia ina pressure kwamba anabidi ya contributed kwenye income ya familia. Unajua inakuwa ina affect ukuaji wake kwanza kibiashara, pia ina affect ile thinking capacity. Hajui invest wapi. It's either kwenye biashara au kusaidia familia kwa kile kipato kidogo ilichokuwa nacho. Kama nilivyosema mara ya kwanza, familia inabidi iwe supportive na pia patient kumsaidia kijana kukua katika kile kipindi ambacho either na mtaji mdogo au hana biashara ambayo ipo established kuweza kusaidia au kucontribute kwenye income ya familia. Okay.